na venye hata unaonanga watu unaanza kuangorea hapo. Wanashaka huyu dem. Anaka family. Hizo nywele nimeziona, nimeziona place. No way, no way. Ati venye naanza kungaria watu hapa tina sneakers. Kimono. Saizi ni chupa ya wild monyo. Wild water. Nywele imechapa kuchapa. Wauna awe kujo. Auna ribu. Madam. Madam. Kino na nakoge kiro kia. Madam. Say hi to. Say hi to the camera. Uh-huh. Sema serikali saidia. Serikali saidia. Serikali saidia. Wewe ebu jaribu kulia kama huyo mama unajaribu kusema tu.